Nakupenda. Nakupenda pia. Hivi nyinyi watu wa siasa mbona mna majina mengi sana? Sasa kama wewe nashindwa kuelewa, nikuite Rehema au nikuite Cheusi? Nadhani ukiniita Rehema inatosha. Sawa, sasa Rehema, iko sicho ambacho kimenileta hapa. Unajua wewe umekuwa mtu wa mianda sana. Yaani kila siku unanipa tu kalenda. Jibu langu utanipa lini? Unajua kabisa mimi nakupenda sana. Umeona? Na nimeshakwambia, nimeshakudhihirishia mapenzi yangu kwako. Pale mara mwisho ukaniambia sawa. Sasa nikashindwa kuelewa. Sawa umenikubali au sawa dogo? Embo eleweka basi. Kwani unataka nikujibu kwa vitendo au kwa maneno? Mimi nataka unijibu kwa vitendo. Action speaks louder than words. Kama Boni Mutega alivyosema tu. Usinitazame sura, tazama matendo. Hata mbinguni huko waenda kwa sababu ya vitendo vyao. Kwa hiyo ukinipa vitendo, nikaona kule vitendo hivi vinaonyesha mimi napendwa, basi nitaamini kuliko maneno. Basi leo nakuja nyumbani kwako. Wewe usiniambie. Kweli, kwani mimi naachana na wewe? Sasa nisikilize. Ukiwa unakuja, inabidi unipe taarifa lisali moja kabla. Yaani kabla hujatoka pale nyumbani lisali moja kabla uniambie ili nikufanyie arrangement kwa sababu leo wewe ndio guest of honor kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo nitahakikisha kwanza nakupikia pastas. Unajua pastas? Najua wewe sikujua hiyo. Hiyo wanakula wa Marekani tu. Na leo sasa naenda kulipia wifi mwezi mzima. Kwa hiyo ukija pale wewe ni kula wifi kuliwa. Kula wifi kuliwa. Wewe unajibu nzuri sasa usije kunitia hasira. Basa. Wewe. Mama. Yaani udongo wote umeishia nyuma. Bwana tumekutana shoga yangu Shishi. Haya tena shoga yangu, niambie leo una habari gani? Ndugu yangu, swala ni ile moja tu la kumchagua diwani Pasa. Sijui unanielewa? Kama unakumbuka miaka 5 iliyopita tulimchagua na maendeleo yetu yalikuwa mazuri kabisa. Hasa na sasa hivi tunataka tumchague. Na tukifanikiwa kumchagua, vijana watakaa mtaani. Wewe sijui umekaa nyumbani, utapewa cherehani, mtaji, utakuwa na maisha mazuri, maji, miundombinu, yani barabara, magari yatakuwa yanakuja yanachukua watoto wa shule. Simezoea sijui shule za private ndio kuna magari. Yani magari sasa hivi yanakuja serikali kuchukua watoto mpaka nyumbani oni unabebwa. Kweli udugu influencer unaoweza. Haya tena. Pasa na ule mwanamke wapo wawili. Asa mimi nilikuwa nakushauri hivi. Sisi si wanawake, tumchague mwanamke mwenzetu na pia tuwa influencer na wake wenzetu wamchague yule naye apate nafasi kwenye huu mwaka. Shishi ndugu yangu, usifeli. Wanawake hatupendani na tujue kupendana. Unadhani ukimchagua mwanamke atajali miundombinu ya hapa, atajali atakachoangalia manufaa yake na familia yake? Ile ukimchagua Pasa atafanya kila kitu kama awamu iliyopita. Nikuulize tu mfano mdogo. Awamu iliyopita kuna mwanafunzi kateseka kuhusu shule. Tumeteseka mama kubeba maji. Binafsi yangu mimi nishasahau kubeba maji kichwani. Sokoni. Soko sasa lipo karibu. Awamu iliyopita tulikuwa tunafuata nazi sisi Tabata, wapi Mbagala, lakini sasa hivi hapo tu mtoto wako miaka hiyo namtuma kanifuatie nazi hapo. Alafu kama una kitu hivi nimekuelewa. Tutamchagua. Yaani hapo ndo nakupendea, maana wakina Shishi wote wana akili. Mabonye. Yaani katika siku ambazo sito disappoint wana ni leo. Huyu anajifanya mtu wa kampeni, sio mtu wa kula, akija lazima nitamsurprise. Yaani hata ameni masikio yake wala macho yake. Yaani washikaji lazima niwawakilishe vyema. Kwanza nimeshamwandalia staili 3. Huyu mtu wa kampeni
Nitampa hizo style kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe atasahau shughuli ambayo anaifanya. Yaani kwenye kura huko, sio kwenye kampeni zake, hatoenda. Naanza na popo kwenye mbingu. Nikiona kama vile anachukulia poa na mchaba paka ametegua bomu la nuclear. Hiyo kiboko hiyo. Yeye mwachagi mdu salama, alafu unamalizia na sugua nsindabe. Na sugua. Ndio yeye. Mbona kama kawai kufika? Nakuja. Wewe. Vipi tena? Safi. Mbona ngoja usiku unataka nini? Mimi nimetoka katika birthday party ya rafiki yangu. Nimeshindwa kwenda nyumbani, nimeamua nije kwako hapa. Hivyo ni mzima kweli? Yaani unatoka unaenda kwenye party bila kunipa taarifa. Alafu sasa hivi unarudi eti unafikia kwangu. Na pia umekuja bila kunipa taarifa. Ukategemea kama utalala hapa. Maana umenidharau. Yaani umenichukua mimi kama tu shoga yako, sio rafiki yako, mtu ambaye unamuweza, sio mwanaume wako tena. Kama ungekuwa unaniheshimu, basi ungeniaga wakati unatoka huko unakuja hapa na wakati unatoka kwenu unaenda kwenye party yako. Sasa sikiliza. Hapa hakuna nafasi ya wewe kulala. Nenda nyumbani kwenu. Chadi, kwani mimi si mpenzi wako? Nakupaje taarifa mimi ya kuja hapa? Mimi hapa nakuja muda wote, mimi ni mpenzi wako. Naomba niingie huko ndani nilale, kesho nitaondoka nyumbani. Priscilla, hapa ulali. Inamba cha kufanya ni mimi tu labda nikuescort wewe nikupeleke nyumbani kwenu. Kwa sababu hata mimi hapa sio mkaaji. Nilikuwa na mpango wa kuchomoka, kuna zangu mtaani kusaga na rumba. Kwa hiyo hapa tutoke mimi na wewe mguu mosi mguu pili, nikuache kwenu, mimi nende na msini zangu. Ila kwa hapa sahau. Yaani hayo masuala ya kunisindikiza mimi nyumbani ya sahau. Kama ningekuwa nataka kwenda nyumbani ningeenda mwenyewe. Niliamua nitoke kule nije hapa. Kwa hiyo naomba uniache, mimi siondoki. Sasa kwa hiyo umekaza wewe. Sasa mbona umenuna? Sio nimenuna. Na mshangao huyo mtu ambaye alisema amechoka sana anataka alale. Mpaka sasa hivi kakodoa tu macho hapa, usingizi nyesi uoni. Huna hata lepe la usingizi. Nataka tupige story kidogo afu ndo tulale. Wewe unakwambia nataka story nani? Wewe umesema umechoka unataka ulale. Mimi hapa nasubiri ulale nitoke zangu. Kama nilivyokuambia mimi na vipengele vyangu kibao vya kufanya sasa hivi. So tunakuja kama kombola kutoka na pati yako huko. Nani mwanamuna sasa hivi? Msaidizi unaniuliza. Mimi na wewe tuko ndani. Mimi nitajaje ile kwa nje. Subiri basi nikamwangalia. Wewe subiri kamwangalie vipi? Wewe hapa kwako, mimi sio kwangu hapa. Wewe naenda kumwangalia. Sasa wewe nani? Wewe nani? Wewe. Oh, shem karibu. Asante. Familia nimemkuta. Chadi. Tulia basi na kuitia. Wewe alikuwa nani? Rafiki yako amekuja kukuulizia. Afu anapenda kuja usiku. Wakidubu vipi? Kaa. Wasikia sasa. Tuzetu tukaua kama China sasa najua. Odi kapo. Hivi ndo Spain Argentina?
Ila Kiliku, subiri kwanza. Unajua kaka, kuna kitu kinanimiza kichwa sana. Pale nyumbani mimi nilikuwa na miadi na mtu, alikuwa anakuja tayari, yaani pale nilikuwa namsubiri, lakini punde si punde akatokea chini, anasema nataka nalale hapa, nitandoa kesho asubuhi. Wakati mimi kuna mpenzi anakuja, Rehema, nishakubaliana naye fresh, analala mpaka chai. Sasa hapo tunaenda huku, lakini mimi akili yangu yote ipo kule, kwa sababu nishamwambia kwamba utanikuta na ukifika wewe gonga, mimi nitakufungulia mlango. Kwa maana yake muda wote na saa yote anaweza akaja pale akamkuta Priscilla mle ndani. Sijui ndajidetea vipi. Sasa kaka, wewe mbona matatizo hataisha? Mimi nakuisa kabisa jina lako inahitaji walitoe. Wakuite matatizo yatakwisha lini, yapo upate likizo ufurahi na wewe. Sikia nakwambia, cha kufanya hapa mwanangu, huku tunakwenda tuache ili turudi wapi? Nyumbani kwako, tukasolve tatizo. Hapo ndo tutakuwa tumetatua. Ila ukisema tuende huko, akiamka kaka huku nacha bonge la bomu Ukraine kasome. Yaani bali tuende kwenye mpira na sio mpira wa kawaida. Spain na Argentina. Bwana sikiliza kidogo. Mimi nishakubali liwalo na liwe. Siwezi nikaacha hiyo mechi. Kwanza nimeshaibetia, kwa nataka nikaangalia kama naliwa au nakula. Wewe ndugu yangu una akili. Juzi umegonganisha Subaru. Tena leo umechukua Verify. Kani wewe ST yako ile yenye rangi ya silver sina kutosha? Ulioacha ndani. Wewe mwanangu, geji zitakuchoka. Kila siku wewe tu. Sikia nikwambie, ushauri niliotoa mimi unatosha. Je, turudi magetoni kwako au tuende kuangalia mpira? Full stop. Mimi nafungia hapo. Sema mna noma. Kwa sasa nataka tunanguza tunakufanya nini? Tunakubadilisha nini wewe? Umeona sasa, hilo ndio jambo lilo libakisha la maana. Yaani wewe pale umepanga. Ila sasa itabidi uwe kama mlinzi wa kulinda ile nyumba. Umekosa virungu tu. Mimi and you, anamaanisha wewe na mimi tunaenda kukaa pale getini hadi asubuhi. Kikubwa tuafike yule binti tuweze kuipusha yule msala.